Wazo la leo ni wa Korintho wa kwanza 15:51 mpaka 53. Sikilizeni nawaambia siri, sote hatutalala, lakini sote tutabadilishwa ghafla, kufumba na kufumbua, parapanda ya mwisho itakapolia. Kwa kuwa parapanda italia, nao wafu watafufuliwa na miili isiyoharibika, nasi tutabadilishwa. Kwa maana mwili huu wa kuharibika lazima uvae kutokuharibika, nao huu wa kufa lazima uvae kutokufa. Ndugu zangu ni wapendwa, washirika makanisa yote ya matawi, waumini wote na watazamaji kote duniani ambao mnafuate baadaye kupitia mtandao. Wakati uliopita niliongea kuhusu maisha ya nafsi ambao tayari wako katika sehemu ya kungojea mipakani mwa paradiso. Na tena niliwelezea kuhusu nafsi wengine ambao hawataingia katika sehemu hii ya kungojea kule mbinguni, bali watabakia kuzimuni kwa juu milele. Nayo inahusu nafsi ambao wamekufa tumboni mwa mama zao kabla ya kuzaliwa na wakapokea wokovu. Leo hii nitawelezea kwa undani zaidi kwa nini hawataingia mbinguni na wabakie kuzimuni kwa juu milele, na tena nitawelezea kuhusu miundo yao ya kiroho hata kama hawakuvikwa miili kamili ya binadamu wakiwa tumboni mwa mama kule duniani. Na tena nitawelezea kuhusu miundo ya kiroho ya nafsi ambao katika sehemu ya kungojea kule mbinguni, na tena kuhusu miili ya ufufuo ambayo sisi tuliokolewa tutavaa baada ya kushuhudia ufufuo wetu, na tena kuhusu miili kamilifu ya mbinguni ambayo tutavaa kule mbinguni baada ya hukumu kuu ya mwisho. Watu wengi wanatia jitihada ya kuwa na mwili wenye afya na tena yenye nguvu, na wanawake wanatafuta ngozi laini, ngozi nyororo tena safi. Watu wengi wako na wasiwasi wa urefu wao kama ni mfupi sana ama mrefu sana. Wengine wako na umbo kamili lakini wako na wasiwasi wa uzito wao. Hata hivyo, tutakapoacha mwili wetu wa kidunia, utatambua ni bure sana kuwa na wasiwasi wa mambo kama haya. Utakapovaa mwili wa ufufuo na tena mwili wa ufalme wa mbinguni kwa nguvu za Mungu, utahisi ukubwa wa upendo wa Mungu ambaye anabadilisha maumbile yetu, hata ngozi rangi yake kabadilika kuwa kamilifu na maridadi. Ndio maana Wakolosai 3:2 nasema, yafikirini mambo yaliyo juu, yani ya mbinguni, wala si ya duniani. Na waomba katika jina la Bwana ya kwamba mutafikiria si mambo ya kidunia yaliyo ya muda tu na ya kuharibika, bali ya ufalme wa mbinguni ambao ni ya kweli na ya kudumu milele. Ndugu zangu ni wapendwa katika Kristo, mimba inapochukuliwa, roho wa yule mtoto hapewi mpaka atakapojaza miezi 5 kamili tumboni. Anapewa roho akifika miezi 6. Na mimba ikatolewa tumboni kabla ya mwezi wa 6, kwa sababu hajapewa roho bado, hana uhusiano wote na maisha yajayo. Wanyama hawana roho, kwa hivyo wakifa wanakwisha pale. Vile vile mimba ambayo haijapokea roho ikifa inakwishia tu pale. Na ni Mungu tu pekee kuna uwezo wa kutawala maisha binadamu. Kwa hivyo ukiweza kutoa mimba, yani kuua kitoto tumboni, bila shaka huo ni uuaji. Na ni tendo dhahiri ya kusimama kinyume na mamlaka ya Mungu. Utasemaje ni dhambi ndogo? Maisha na kifo iko mkononi mwa Mungu. Kwa hivyo ukaua kwa kutaka kwako wewe mwenyewe inakuwa ni uuaji. Na ujue adhabu hakika itafuata na utalipa gharama kubwa. Kwa hivyo sisi waumini haifai tukatoa mimba hata kabla ya miezi 6, kwa sababu ijapokea roho, na hata baada ya miezi 6 bado hatufai kuiua. Nimepokea barua nyingi za toba, watu wakisema waliposhiriki makanisa mengine hawakujua ni dhambi, na kwa hivyo wakatoa mimba mara kadhaa. Walisema kwamba walikuwa na shida ya kifedha na ndio maana wakatoa mimba mara kadhaa. Na wakapitia mateso na magumu mengi, na mambo hayakwenda sawa sawa maishani mwao.
Na kisha wakaongozwa wakafika hapa kanisani, waliposikia ujumbe wakatambua kwamba ilikuwa ni dhambi kubwa, wakatambua matatizo walipitia yote ilikuwa ni kwa sababu ya dhambi hii. Na kwa hivyo wakatoa sadaka za amani wakiniomba ya kwamba niwaombe msamaha mbele za Mungu kwa niaba yao. Wakati mimba ambaye shapokea roho amekufa, Mungu anawapa wokovu wengi wao isipokuwa wachache. Na hali hizi chache zinahusu wazazi na mababu ambao walisimama sana kinyume na Mungu na wakajaza uovu mwingi, kiasi ya kwamba wakati mtoto yuko mimbani anarithi maovu yale. Na unaweza ona watu aina hiyo kando yako kila wakati. Hawana uhusiano wote na Mungu, wanamlaani Mungu bila sababu yote wakisema Mungu ni muovu. Hawana uhusiano wote na kanisa, ni kulaani makanisa na wachungaji. Ni watu waovu sana, hawana chochote cha kuhusika na Mungu, wanalaani tu Mungu. Kwa mfano kuna waumini waovu zaidi ambao wanaongea kinyume na kazi za Roho Mtakatifu, wanahukumu na kusimama kinyume na Roho Mtakatifu na hata kujaribu kuwa wanaotukuza Mungu. Mtoto ambaye ashapita miezi sita tumboni mwa mama akaridhi uovu kama huu wa wazazi waovu, yule mtoto hataokolewa. Na roho za watoto kama hawa hazitazimwa motoni, wataanguka kuzimuni kwa chini. Hali kama hizi huwa za kipekee na chache sana. Lakini wengi wao wanafsi ambao wanakufa tumboni mwa mama huokolewa. Nafsi ambao wanakufa tumboni wana ubongo ambao hauna chochote ndani yake kwa sababu hawajakuzwa duniani hata. Na hata mimba hii kifa, roho ambazo zinatoka katika mili yao haina mwili kamilifu wa binadamu kwa sababu hazijajaza miezi tisa tumboni. Wako na macho, mapua, midomo, lakini si kamili. Na umbo la nafsi yao inafanana na roho ambao walipewa mara ya kwanza wakiwa mimbani. Na wakati nafsi zao zinainuliwa juu katika kuzimu ya juu, wanaishi pale mpaka ufufuo wa mwisho ufanyike. Na wakati ufufuo wa mwisho ukifika, miili ya nafsi hizi zinakuwa kwa haraka sana kufika kwenye umbo wa mtu wa miaka 33. Na kama vile machipukizi ya maharagwe ndani ya mkebe hufanana, nafsi ndani ya kuzimu ya juu wanakuwa na kufanana. Bila shaka, kila mmoja atakuwa tofauti kulingana na tabia zake. Ubongo wa nafsi hawa inakuwa ni kama karatasi haijaandikwa chochote. Na nafsi hizi zinakuwa kwa haraka sana kufika umri wa miaka 33 na kisha kujazwa maarifa ya kweli. Ni vile vile kama mwili na masomo ya Adam alipokuwa bustani ya Eden. Mungu alimuumba Adam kama mtu mzima mwanamume miaka 33. Lakini kwa sababu hakuwa na ufahamu wote, maarifa yote, Mungu alimfunza maarifa ya maisha moja baada ya nyingine. Mungu alimfunza, lakini hakumchukua akampeleka paradiso ndio amfunze pale. Niliwaelezea katika simulizi ya kitabu cha Mwanzo. Wakati Mungu alimuumba Adam, mwili wa Adam ulikuwa ni mwili wa mtu mzima, na nafsi yake nayo ilikuwa kama mtoto mchanga ambaye hana maarifa yoyote. Ndugu zanguni, nauliza, ni yai ilikuja ya kwanza ama kuku alikuja wa kwanza? Mayai? Kama umesema mayai, sawa, lakini na mamba naye anazaliwa kutoka na mayai. Na kama ni mamba, je? Kama ni mamba, mayai yalikuja kwanza ama mamba? Mamba ndiye alikuja wa kwanza. Na ni vile vile kwa kila ndege na kila mnyama. Hata kama ni chui alikuja wa kwanza kisha mtoto wake. Na Biblia imetuelezea vizuri ya kwamba Mungu alimuumba Adam na Eve na kisha akawapa mbegu za uzazi za kuzaana. Na ni vile vile kwa wanyama wote, ndege, wadudu na kila kitu. Kwa hivyo Mungu alimfunza Adam maarifa yote ya roho kwa muda mrefu.
Kinyume na Adam ambaye hakuwa na uovu wote wakati aliumbwa na akaishi katika bustani ya Eden, nafsi hawa watoto ambao walikufa tumboni mwa mama na wakaishi katika kuzimu ya juu milele, walishawahi kuwa na mwili wa kibinadamu ambazo zilikuwa na tabia za dhambi. Na ndio maana kulingana na utaratibu wa vyo vya kiroho na nafsi hizi ni zangazi za chini sana kulinganisha na Adam aliishi katika bustani ya Eden. Na nafsi kama hawa hawezi kuingia binguni, lakini wanaishi kuzimuni kwa juu kwa sababu wameokolewa pasipo kupitia kazi ya Mungu ya ukuzaji wa binadamu. Ndugu zangu ni katika Kristo, nauliza maumbile ya nafsi ambayo wamepitia ukuzaji wa binadamu na wakaokolewa kwa katika sehemu ya kungojea yanakaa aje? Maumbile yao ya kiroho ni maumbile ya kipekee yanafanana na roho zao. Kila kiumbe duniani, wakiwemo wanadamu na wanyama na mimea, kila mmoja ako na umbo lake. Na katika njia kama hiyo, kila roho ako na mwili wake ambayo inafanya iwe tofauti na wengine. Mtu akifa, roho yake ambayo iko na umbo kama la mwili wake inatoka nje ya mwili. Ambao wako na macho ya kiroho yamefunguka wanaweza kuona hiyo. Na mtu akifa, roho ya mtoto inafanana kama mtoto, roho ya kijana kama kijana, roho ya mtu mzima kama mtu mzima, roho ya mtu mzee kama mtu mzee. Kwa hivyo kila mmoja roho yake inakuwa tofauti kulingana na umbo la roho yake. Lakini maumbile yao ya kiroho haina ulemavu, alama ama mikunjo ama na ndevu kama vile mili ya kidunia tunazo. Watu wengine wanakufa kwa magonjwa, lakini maumbile yao ya kiroho yako na afya na ni maridadi. Na wakati watu wazee wanakufa, maumbile yao inafanana na mili yao ya kimwili ya kidunia, lakini bila uchovu ama uzee. Na hata kama mkono wako mmoja ulikatika kutokana na ajali, maumbile ya kiroho itakuwa kamili, mikono yote miwili. Na hata kama macho yako yataumizwa kiajali, macho ya mwili wako wa kiroho utakuwa kamili zote mbili. Haijalishi aliishi wapi ama alikuwa na rangi gani ya ngozi, mili yao ya kiroho ya kila nafsi ambayo itaokolewa itakuwa ni rangi nyeupe na watavaa mavazi meupe wote. Na mili yao ya kiroho ya kila nafsi itakuwa na ng'aa nuru tofauti kulingana na jinsi gani walitimiza maneno ya Mungu na utakaso ndani yao wakiwa duniani. Hebu niwaambie tena. Ikiwa mtu wa agano la kale ameingia roho kamili, ataenda wapi? Watu ambao wameingia roho kamili na waliishi nyakati za agano la kale wanachukuliwa kifuani mwa Abraham kuzimuni kwa juu. Abraham amekuwa pale muda huo wote. Alienda wapi Abraham? Alienda New Jerusalem lini? Wakati Bwana alifufuka na akapaa juu angani. Na Abrahamu si ati alikwenda akipitia mipaka ya paradiso, mbona Mungu alimchukua na akatoka kuzimu ya juu kwenda mpaka Yerusalemu pia moja kwa moja. Na tena kuingia katika nyumba yake ambamo atadumu milele, lakini aliingia pahali ambapo Bwana Mungu alitayarisha. Nilishawaelezea hiyo. Baada ya hukumu kuu ya mwisho ndipo ataingia katika nyumba yake na kila mmoja ataingia kwa nyumba yake. Na je, agano jipya, watu ambaye mengia roho kamili kwenye agano jipya pia wanaingia kuzimu ya juu kwanza, pale wanakaa siku tatu kwa sababu wanahitaji kuzoeshwa mazingira pale na kusoma. Na kisha kutoka pale wanaingia Yerusalemu pia moja kwa moja, si kupitia mipaka ya paradiso. Na hiyo ni kwa watu wa roho kamili peke yake. Watu wa roho wataenda mipakani ya paradiso, lakini watu wa roho kamili wataenda Yerusalemu pia. Ndio maana hata kama nabii Samuel alikuwa mtu wa roho kamili, na kwa sababu alikuwa katika agano la kale siku hizo kabla ya ufufuo wa Bwana, ilibidi atoke afufuliwe kutoka kwenye nchi kaburini. Lakini watu ambao walinyakuliwa juu wakiwa hai hawakuingia katika kuzimu ya juu kwanza. Walienda New Jerusalem moja kwa moja. Hali kama hizo ni kama vile Enoch, Musa na Elijah. Na unaweza sema, si Musa alikufa
Lakini Biblia imetuandikia ya kwamba mwili wa Musa haukupatikana. Na tena ukisoma kitabu cha Yuda, inatuambia malaika wakuu waling'ang'ania na kubishania mwili wa Musa pamoja na Ibilisi. Na inasema ya kwamba katika gano jipya, Musa alishuka pamoja na Elia kupatana na Bwana mlimani alipogeushwa sura. Ukashikanisha mistari hii utaona ya kwamba Musa alinyakuliwa. Na nauliza, unaelewa sasa? Unaelewa haya yote? Urefu wa nywele ya wanawake utakuwa tofauti kulingana na kiwango ambacho likuza roho yako duniani. Nywele itafika kiunoni kwa wanawake ambao walitimiza roho kamili, wakafika ngazi ya juu zaidi ya imani. Na itafika katikati ya mgongo kwa wanawake ambao walitimiza ngazi ya nne ya imani, wakaondoa kila aina ya uovu, wakatakasika hata kama hawakuingia roho kamili. Ni urefu mfupi kiasi juu ya kiuno, lakini watu watakuwa na urefu tofauti. Hata hivyo, nywele inashuka chini mpaka katikati ya mgongo kwa wanawake ambao wataingia ufalme wa tatu wa mbinguni. Na kwa wale wataingia Yerusalemu mpya, nywele zao zitashuka chini kupita mgongo. Kwa wanawake wengi ambao watapokea wokovu, nywele zao zitafika laini ya mabega. Na kwa wanawake wengine kule paradiso, ufalme wa kwanza na ufalme wa tatu, nywele zao zitashuka ziguze mabega. Na ni kama tu nywele za wale ambao wana nywele ndefu kwa sasa. Na kwa kuona tu urefu wa nywele zao, tunaweza kukisia ni katika ufalme gani wa mbinguni wameingia. Yaani tunaweza ona yule mtu ameingia Yerusalemu mpya ama mbingu ya tatu ama ufalme wa pili wa mbinguni. Na wanaume wote nywele zao zitafika shingoni. Lakini sasa hatuwezi kupata mwanaume yote ambaye nywele yake imefika shingoni. Lakini kuna wasanii na waimbaji ambao wamekuza nywele zao zikafika shingoni ama zikavuka kiasi. Kwa wengi wetu hapa, nywele zetu zinashuka na zipiti shingo. Lakini kule katika ufalme wa mbinguni, vitakuwa ndefu zaidi zifike kwenye shingo. Na hadi hapo, natumai umeweza kuchunguza na ukaelewa maumbile ya kiroho wa nafsi ambao wanangojea katika sehemu ya kungojea. Ndugu zangu ni katika Kristo, watu ambao wameishi kwenye sehemu ya kungojea pale, hawajavikwa mwili usio wa kuharibika, lakini wamekuwa pale kwa mchanganyiko wa nafsi na roho zao. Kwa hivyo, nafsi waliongojea pale, wanangojea ufufuo wa mwisho. Wakati Bwana wetu Yesu Kristo atatokezea angani, watakuwa na uwezo wa kuvikwa mwili wa ufufuo ambao hauharibiki, ni wa milele. Na unaweza wazia ni jambo ngumu. Mbona Mungu asitupe mwili wa ufufuo kuanzia mwanzo? Mbona uwe ni miili, miundo ya kiroho na mwili wa ufufuo na mwili wa ufalme wa mbinguni? Nitaelezea baadaye. Wakorintho wa kwanza 15:51-53. Sikilizeni nawaambia siri, sote tutanala lakini sote tutabadilishwa ghafla, kufumba na kufumbua, parapanda ya mwisho itakapolia. Bwana wetu atakuja angani pamoja na malaika wakuu na sauti za tarumbeta, na katika utukufu wake atatuchukua, na sote tutabadilishwa ghafla, kufumba na kufumbua, parapanda ya mwisho itakapolia. Kwa kuwa parapanda italia, nao wafu watafufuliwa na miili isiyoharibika. Hii inahusu waumini ambao walikufa mapema na wakazikwa kaburini. Kisha nasi tutabadilishwa. Kwa nini walio makaburini kwanza? Nitawelezea baadaye pia. Kwa maana mwili huu wa kuharibika lazima uvae kutokuharibika, na nao huu wa kufa lazima uvae kutokufa. Kama vile mistari hii imetaja, wakati Bwana wetu atashuka angani, nafsi ambao walilala katika Kristo na wamekuwa sehemu ya kungojea, kwanza watashuka chini na wataunganishwa na miili yao isiyoharibika milele ambayo ilifufuka makaburini. Na ni kama kushikanisha vyombo vya anga. Zamani miaka 100 iliyopita tukieleza kuhusu kushikanisha, watu hawangeelewa. Lakini wakati huu mnaweza kuelewa. Na kisha wale ambao bado wako hai watavikwa miili isiyoharibika, miili ya kudumu kwa muda mfupi, na kisha
nyakuliwa juu, ndio inaitwa unyakuzi. Na mbona hatua hizi zote? Juu kuna kushikanishwa kwa roho na nafsi. Miili ndani ya makaburi kwanza itavaa miili ya ufufuo na kisha itanyakuliwa juu. Na kule angani, hewani, miili ile itapatana na wenyewe, ambazo ndizo roho zimekuwa zikingojea mipakani mwa paradiso. Na roho hizi zitaweza kushuka wakati Bwana wetu atashuka hewani. Ukiangalia Biblia inazungumzia kurejea huku kwa Bwana. Watashuka pamoja na wengine hewani, angani, yani katika mbingu ya pili, ambalo nitaelezea baadaye, na ambako tutakuwa na karamu ya harusi ya miaka saba, nitakuelezea jinsi tutaitenda. Na hata hivyo, miili na roho zitashikanishwa pamoja hewani. Mwili wa ufufuo na roho utashikanishwa pamoja. Ndio inaitwa kushikanishwa. Itashikanishwa na itakuwa ni kamili. Roho, nafsi na mwili. Unaelewa? Kuna utaratibu kama huu. Kwa hivyo ambao wako makaburini kwanza watafufuka na wanyakuliwe. Ambao bado wako hai duniani na walikubali Bwana watawafuata. Miili yao itabadilishwa kuwa miili isiyoharibika, itanyakuliwa juu hewani. Ndio inaitwa unyakuzi. Miili isiyoharibika ya kudumu milele ya nafsi waliokolewa na waliopokea Bwana aliporudi, ndio inaitwa mwili wa ufufuo. Na kwa mwili wa ufufuo tutashiriki karama ya harusi miaka saba, tutashuka duniani na tutaishi huku miaka 1000. Tofauti kwa wapi kati ya mwili wa ufufuo na mwili ambao walikuwa nao katika sehemu ya kungojea? Nitawelezea baadaye, lakini hata hivyo, tukashuka duniani tena, nchi itakuwa tofauti sana. Katika miaka saba ya dhiki kuu, kutakuwa na vita vya tatu vya dunia, kutakuwa na maiti mingi mikuu imeoza na kutakuwa na uchafu mwingi. Lakini Bwana atasafisha kila kitu na kufanya nchi hii kuwa safi, na kisha tutashuka chini katika nchi hii. Na hata hewa itasafishwa, kutakuwa na uchafu wote hewani. Tutaishi duniani miaka 1000 zaidi. Nitawelezea haya katika masimulizi ya kitabu cha Ufunuo. Tofauti iko wapi kati ya mwili wa ufufuo na mwili ambao tulikuwa nao katika sehemu ya kungojea? Kwanza, mwili wa ufufuo uko na umbo la mtu wa umri wa miaka 33 kama ule wa Yesu alipokuwa duniani. Na hiyo ni kwa kila mtu, awe ni mwanamume, mwanamke, kijana, mtu mzee. Jua huangaza zaidi wakati wa mchana saa 6. Vile vile kilele cha maisha ya binadamu ni miaka 33. Mtu akiwa chini ya miaka 30 hana ujuzi wa mambo mengi maishani. Na mtu ambaye amezidi miaka 40 anakaa mtu mzee, mtu hafifu. Kwa hivyo mtu ambaye ako karibu miaka 33 ni mtu aliyekomaa, mtu maridadi. Tunasema mtu amekomaa, tukalinganisha na maua, ni wakati maua yamechipuka sana. Na kwa hivyo kuna wakati wa maua kunyauka na kuanguka. Sisi binadamu pia tuna wakati wa kwanza kuanguka, kunyauka katika miaka 33. Tunakuwa wazee na nguvu zetu zinapunguka. Kunakuwa na mikunjo usoni na hata ngozi zetu zinazeeka. Ni kama maua yanaanguka. Na ni wakati ambapo maua yamechipuka zaidi mwisho. Na ndio maana Mungu akachagua umri huu wa miaka 33 tuwe na umbo kama wa binadamu, kama yule kwa watu ambao wataokolewa. Urefu wa wanaume sentimita 190, lakini ya wanawake ni fupi kiasi, sentimita 170 urefu. Na umbo lao si nyembamba ama nono. Kila mtu ako na umbo la kufaa zaidi. Utakuwa na umbo mwembamba ambao kila mtu utamani. Watu wengine wananiombea kwamba niwaombee tumbo zao zipungue, ni kubwa sana. Lakini ukienda mbinguni hautakuwa na wasiwasi wa mambo kama haya. Na hapa kuna upendo mkubwa wa Mungu ambaye anatutambulisha ya kwamba tatujalia tuishi maisha milele katika ufalme wake kwa umbo na mfano ambao ni maridadi wa ujana. Na mwili wa ufufuo ambao hauharibiki uko na nyama na hata mifupa isiyoharibika.
Na mwili wa ufufuo pia unapumua, unakula na unakunywa. Ukaingia mbinguni, utakula kutoka kwenye matunda ya uzima na matunda aina 12. Kutakuwa na sherehe ambapo tutakunywa na kula. Na Bwana wetu pia alisema atakunywa divai pale tu watu wote wataingia katika ufalme wa mbinguni. Na chakula ambacho tunakula pale inatoka nje ya mwili kupitia kupumua. Kwa hivyo hatua za mmeng'enyo wa chakula hauhitajiki pale. Na choo haihitajiki. Ufalme wa mbinguni hautahitaji kwenda msalani ama chooni. Na ukatia tu tunda mdomoni, linayeyuka yenyewe, linatoka nje kupitia pumzi. Na unaona ni laini sana. Ni laini na tamu zaidi inayeyuka tu mdomoni. Kwa sababu ni tamu na inayeyuka mdomoni, inayeyuka na kutoka nje kwa pumzi. Ni tamu sana tunda, matunda yale. Na hata kama tunda lile lile la uzima liko katika sehemu tofauti, paradiso na ufalme wa kwanza, wa pili na wa tatu na Yerusalemu mpya, ni tofauti bado. Mwili huu wa ufufuo ambao ni wa kiroho na ambao hauharibiki uko na uwezo wa kupita mipaka yote ya ulimwengu wa kidunia na uende popote utakapo. Hisia na msisimuko wa mwili huu wa ufufuo katika nafasi ya kiroho ni tofauti sana na ule wakati wa kungojea mipakani mwa paradiso. Na hisia zake si rahisi kuelezea. Utaweza kulinganisha kati ya ndoto na uhalisia. Unaweza kuhisi jambo fulani ambalo uliota kwenye ndoto katika uhalisia, lakini hisia hizo ni tofauti sana na unapogusa ama kutembea mwenye katika uhalisia. Ukalinganisha hisia za miundo ya kiroho ya nafsi na mwili kuunganishwa, hisia zake katika nafasi ya kiroho kama ya ndoto, hautaweza kulinganisha na hisia za mwili wa ufufuo. Kwa hivyo, miundo ya kiroho yake haijakamilika, ni kama tu itaweza kutimia kuwa mwili wa ufufuo, ndipo teka msingi wa kuhisi nafasi ya kiroho vizuri. Ni Bwana wetu Yesu Kristo ambaye alionyesha uhalisia wa mwili wa ufufuo. Alifufuka siku ya tatu baada ya kuzikwa na akajionyesha kwa wanafunzi wake. Yohana 20:19 inatuambia kwamba milango ikiwa imefungwa kwa kuogopa Wayahudi, naye Yesu aliwatokea akasimama katikati yao. Walikuwa naogopa na wakajifungia. Wangepatikana wangeshikwa na kukamatwa. Lakini Bwana aliwatokezea, hakubisha mlango atiwafungue, alitokezea tu. Kwenye Luka 24:42-43 inasema, wakampa kipande cha samaki aliyeokwa, naye akakichukua na kukila mbele yao. Na hivi tunaona Biblia inasema Yesu akapumua. Mbona Biblia ikaandika maneno kama haya? Wakati alikula, chakula kiliyeyuka na kisha katoka nje kupitia pumzi. Na Yesu akaambia wanafunzi wake kwenye Luka 24:39, tazameni mikono yangu na miguu yangu, yani alama ya misumari kwenye miguu na mkono, muone kuwa ni mimi hasa. Niguseni muone, kwa maana mzuka hauna nyama na mifupa kama mnionavyo kuwa navyo. Na hivyo Bwana akajionyesha mwili wake ufufuo kwa wanafunzi wake. Na hivyo basi akaweza kupanda hakikisho la imani ya ufufuo ndani ya mioyo yao, na akaacha waweze kujua ya kwamba kunao mwili wa ufufuo. Na Bwana wetu kweli kweli hakuwa na alama baada ya ufufuo. Katika nyimbo fulani utapata kwamba inasema tutaona mikono na miguu ya Bwana ikiwa na alama, lakini si hivyo. Lakini mbona Bwana akaonyesha wanafunzi wake alama? Hangewaonyesha hawangeamini, hawangemtambua. Tomaso alikuwa na shaka. Na hata kama Yesu alisema yeye ni Yesu, yeye hakuamini. Kwa sababu gani? Mwili wake ulikuwa tofauti sana. Hakuwa na ndevu. Na alikuwa na ng'aa. Alikuwa mrefu zaidi. Kila kitu kilibadilika. Hakuweza kumtambua. Na hata wanafunzi wawili walipokuwa naelekea Emau, hawakumtambua Yesu. Ni pale tu Yesu alijidhihirisha kwao wazi ndipo wakamtambua. Na vile vile
Kama vile ilikuwa kwa wanafunzi ambao ilikuwa vigumu kumwamini, bila shaka Yesu aliwaonyesha mikono na miguu kwa alama. Kwa sababu gani? Katika mbingu ya nne wanaweza kubadilisha muundo wao watakavyo. Vitu vigumu viwe majimaji, majimaji iwe gesi. Lakini sijasema ya kwamba Bwana wa ufufuo anaweza kujibadilisha atakavyo katika ufalme wa mbinguni, sijasema hivyo. Nimesema katika mbingu ya nne. Tafadhali sikiliza kwa makinivu. Mbingu ya nne. Pale Mungu anaweza kufanya chochote atakacho. Si mbingu ya tatu. Mara ya kwanza Maria Magdalena, wanafunzi wengine hawakumtambua Bwana kwa sababu alivaa mwili wa ufufuo. Na kwa sababu nuru ya kiroho ambayo ilitoka katika mwili wake ufufuo ulikuwa ni unang'aa. Bwana wetu alionyesha alama za misumari mkononi mwake kwa Tomaso ambaye alikuwa na mashaka. Haikumaanisha kwamba alama za misumari libaki katika mwili wake ufufuo. Alionyesha vile ndio kwamba Tomaso ambaye alikuwa na mashaka awe na imani moyoni mwake. Lakini wakati huo mwili wake wote mzima haukuwa ni mwili ambao Yesu alivaa katika huduma yake. Kama mwili wenye ndevu, yeye alionyesha tu alama za misumari kama dhibitisho kwamba alikuwa ni mwalimu wao. Watu ambao kuna macho ya kiroho imefunguka wanaweza kuona vizuri. Hata mili ya manabii, mili ya manabii ya kisasa, mili ya kiroho, wamevaa mavazi meupe na wanang'aa kulingana na utofauti wa nuru. Na kwa nguvu Mungu anafuatanisha mili yao ya kiroho na mili ya kidunia. Ndugu zanguni, tutafurahia miaka saba ya harusi. Harusi pamoja na mili yetu ya ufufuo, na tutashuka duniani na tutaishi miaka 1000. Na baada ya pale kila mmoja wetu ataingia katika makao yetu kulingana na hukumu ya mwisho. Na kwa hiyo tutavaa mwili wa mwisho wa ufalme wa mbinguni wa milele. Kuna mwili wa ufufuo na mwili wa ufalme wa mbinguni. Mwili wa ufalme wa mbinguni uko juu na tofauti sana na mwili wa ufufuo. Kuna mwili miundo ya kiroho na mwili wa ufufuo na mwili wa ufalme wa mbinguni. Hebu nikueleze tofauti kubwa zaidi kati yao. Nafsi ambao wameokolewa watapokea utukufu tofauti, mamlaka tofauti, thawabu tofauti kulingana na vile walitenda na wakapanda duniani. Kwa hivyo mili yao ya mbinguni ambayo watavaa baada ya hukumu ya mwisho itaweza kudhibitisha na kuonyesha jinsi gani walitakasika na utukufu na thawabu ambazo wamepokea kutoka kwa Mungu. Kutakuwa na hukumu ya thawabu, na kulingana na thawabu zao miangaza yao itakuwa tofauti. Kwa hivyo tutaweza kujua mengi kwa kuona tu miili ya watu tofauti na mavazi yao. Kwa mfano, utaelewa kiasi gani huyo mtu alipenda Mungu na kaishi kwa neno lake, na jinsi gani alikuwa mwaminifu katika ufalme wa Mungu. Na utaweza kutambua ni ufalme gani wa mbinguni makao yake yanapatikana, na utukufu gani na thawabu gani alipokea kwa Mungu. Na ndio kwamba uelewe vizuri, hebu tuwazie mavazi rasmi ya watu ambao wamehitimu katika chuo kikuu kulingana na degree zao, na mavazi ya majaji inakuwa tofauti mahakamani. Kweli kweli ni majaji na madaktari hata wasipovaa mavazi rasmi, lakini wakivaa mavazi rasmi yeyote yule ataweza kuwatambua kama madaktari na majaji. Kuna mavazi tofauti ya madaktari na majaji. Zamani mavazi ya wafalme na malkia yalikuwa tofauti na watu wengine. Na hata waziri mkuu mavazi yake ilikuwa tofauti na waziri wa kawaida. Na vile vile pia kiwango cha utakaso na thawabu ya kila mmoja ishamuliwa kupitia ukuzaji wa binadamu. Na kwa hivyo kila mtu atatambuliwa na kutofautishwa kulingana na nuru yake ya kiroho ambayo inaangaza. Kule Europa, tuseme Uingereza, kwa kuangalia tu mavazi ya watu wangeza kuelewa ni mtawala ama mheshimiwa. Kupitia hukumu kuu ya mwisho, hata hivyo, Bwana Mungu atatambua na kutangaza kirasmi utukufu wa kipekee na mamlaka na thawabu ya kila mtu. Na kwa hivyo mili ya ulimwengu wa mbinguni kule wa kila mtu utaweza kutoa utukufu na mamlaka tofauti.
Na mtu akipatana na mtu ambaye kuna ngazi ya juu kumliko kimamlaka na kidhawabu, ataweza kumtolea heshima za kweli na kuinamisha kichwa mbele yake. Na hata katika eneo moja, tuseme ufalme wa pili wa mbinguni, kutakuwa na nuru tofauti. Na of course nuru ambayo itang'aa zaidi katika ufalme wa pili itakuwa tofauti na wa chini zaidi ya ufalme wa tatu. Kwa hivyo kutakuwa na utaratibu kikawaida tu. Ambaye ako juu yako utamwonyeshea heshima kwa moyo wako wote. Ndugu zangu katika Kristo, mbona Mungu hajatuacha tuvae mwili wa ufalme wa mbinguni wakati Bwana wetu atarejea, lakini kwanza na turuhusu tuvae mwili wa ufufuo kwanza? Itakuwa ni rahisi kama tutavaa mwili wa ufalme wa mbinguni kuanzia mwanzo, lakini mbona Mungu anatofautisha miundo ya kiroho, mwili wa ufufuo na mwili wa ufalme wa mbinguni? Katika ufalme wa hewani pale kutasherekea miaka saba ya harusi, alafu tutaingia katika ufalme wa mbinguni ambapo tutaishi milele na milele. Na uzito wa nafasi hizi ni tofauti. Ndio maana Mungu anatuacha tuvae mwili tofauti kulingana na hali. Tuseme roho yako imeacha mwili, uko na muundo wa kiroho. Muundo huu wa kiroho uko katika nafasi yake. Inaweza jizoesha na nafasi ile, na hata itajizoesha na ulimwengu wa mbinguni kama vile paradiso. Lakini mwili huu wa ufufuo hautaingia paradiso ndani. Itapokea tu Bwana hewani. Na tutakuwa na miaka saba ya karamu kuu. Kwa hivyo inabidi jizoeshe mazingira ya mbingu ya pili. Na Mungu akaweka ifananishwe na mbingu ya pili. Na ndio baadaye ishuke duniani mbingu ya kwanza. Na Mungu akaeka ingiane vizuri, ndio kwamba ingiane na mazingira tofauti tofauti. Uzito wa mbingu ya pili uko mzito zaidi ya mbingu ya kwanza. Uzito uko tofauti kati ya mbingu ya pili, ya tatu na ya nne. Ndio maana Mungu anatupa miundo tofauti, mwili tofauti ufaao sehemu ifaayo. Tukalinganisha na watu ambao naishi milimani kule juu na watu ambao naishi chini ya milima, uwezo wao wa kupumua ni tofauti. Kukiwa na oxygen chache kule milimani juu, mili yao inahitaji kuwa na uwezo mkubwa wa kupumua na kutumia oxygen hata kama ni kidogo. Na si rahisi kwa watu ambao wanatoka mataifa mengine ama sehemu zingine waingene na hali kama zile mara moja. Inachukua muda. Wanariadha wengine wa mbio za masafa marefu wanafanya mazoezi kule juu ndio kama wawe na uwezo wa kupumua vizuri. Kwanza wanaenda pale ndio kwamba wafanye mazoezi, wajizoeshe na mazingira yale. Bila hiyo hata pumua wanapocheza michezo, kama vile mili yetu inahusishwa na mili yetu kulingana na mazingira tofauti tofauti, nafsi zetu pia zitavaa mili tofauti kulingana na nafasi za kiroho. Ndio maana Mungu akatuachilia tuvae mili ya kiroho tofauti kulingana na wakati gani huo. Na mbona tupewe mwili wa ufalme wa mbinguni baada ya hukumu ya mwisho, baada ya hukumu ya thawabu? Tutaenda moja kwa moja ambako ufalme wa mbinguni. Tutaingia katika ufalme wa tatu wa mbinguni, na Mungu atatupa mili ya ufalme wa mbinguni ambayo inafaa sana na mazingira ya pale. Na miundo yetu ya kiroho na mwili wetu wa ufalme wa mbinguni tofauti yaji. Miundo yetu ya kiroho kwanza inangojea kuzimia juu, kisha inaenda mipaka ya paradiso. Haitakuwa pamoja na mili yetu, kwa sababu inabidi tushuke chini duniani baada ya miaka saba ya dhiki kuu. Mwili, roho na nafsi itakuwa pamoja, na Mungu atatupa mwili kama ule. Na nafasi gani ya kiroho ambayo Mungu anaturuhusu tuwe na miundo tofauti ya kiroho? Hiyo itaelezewa zaidi katika kipindi kijacho. Hebu nitamatishe ujumbe huu. Ndugu zangu ni katika Kristo, leo hii nimewaelezea kuhusu miundo ya kiroho ya nafsi waliokolewa, mwili wa ufufuo ambao tutavaa baada ya ufufuo wa mwisho, na miili ya ufalme wa mbinguni ambao tutavaa baada ya hukumu kuu ya mwisho. Haijalishi miili yetu ya kiroho inakaa aje, kila mtu
ataweza kutoa nuru ya kiroho tofauti kwa kiwango ambacho amefanya neno la Mungu kwa mkate wa uzima kwake na nuru na katembea kwalo. Kwa hivyo na kuhimiza chunguza nuru gani ya kiroho unaangaza wewe ndani yako. Je, unaangaza nuru kama ya nyota ndogo ama ya mwezi ama ya jua saa sita mchana? Ya muhimu zaidi ni uangaze nuru tofauti kulingana na kiwango ambacho roho yako imekuzwa hapa duniani, na utaishi kwa mwili wa ufalme wa mbinguni kwa kiwango cha nuru yako. Naomba ya kwamba kila mmoja wenu utakuza moyo wako katika roho, angaza nuru yako duniani na umtukuze Bwana katika jina la Bwana Yesu Kristo nimeomba. Amen. Hallelujah. Almighty Father God of love, please lay your hands on all brothers and sisters receiving this prayer here in attendance. Lay your hands on all the members of the branch churches and local sanctuaries, and all the GCN TV viewers, and those who are watching via satellites, cables, and internet all over the world. Plant faith in their hearts and drive out their negative thoughts and doubts. Let all the trials and afflictions leave them. By the fire of the Holy Spirit, from head to toe, scorch their sick and affected parts, including all cells, tissues, and nerves, all internal organs and intestines. Let the light of creation come upon them. In the name of the Lord Jesus Christ, I command the enemy devil and Satan, all diseases, germs, and viruses, and infirmities go away. Let the light shine on them. Scorch their incurable and long-term diseases by the fire of the Holy Spirit. Burn all kinds of endemic and contagious diseases like malaria. All epidemic diseases such as colds and fever go away from them. Protect them, Father, from any kind of germs and viruses and bacteria. Heal them of all kinds of cancers: stomach cancer, lung cancer, liver cancer, breast cancer, womb cancer, intestinal cancer, and all other diseases like AIDS, leukemia, cerebral apoplexy, high blood pressure, low blood pressure, heart disease, lung disease, diabetes, women's disease, thyroid diseases, and all inflammations. Let them be made whole from the polio, stroke, arthritis, herniated discs, and many others. Let all kinds of pains disappear from them, like back pain, headache, and neuralgia. Set them free from epilepsy, autism, depression, neurosis, and all other mental diseases. Loosen them from all kinds of paralysis and let them get up, walk, and jump. Let them regain good eyesight and restore good hearing. Let the blind open their eyes. Let the deaf come to hear and let the mute begin to speak. Heal accidents after effects. Restore their ruptured and broken bones. Restore them from burns and let the heat and burning sensation go away from them. Father, let there be no scars left. Be cleansed from all kinds of drug addictions and poisoning. Father, regenerate dead nerves, tissues, and cells and bring the dead back to life. Bless them to conceive a baby. Father, please give them blessing to conceive a baby. In the name of Jesus Christ, I command the enemy devil and Satan, the ruler of the air, the evil forces and their servants, go away from them. Go away, evil spirits, unclean spirits, deceiving spirits, spirits of falsehood, separating spirits, and all forces of darkness. Loosen all bonds of wickedness and darkness, and go away from them. Let the light shine on them. Father God, give them strength to cry out in prayer, and empower them with the power to cast off sins and become sanctified. Let them be in good health as their soul becomes prosperous, and let their family be evangelized. Protect them from all kinds of accidents and disasters, and bless them to lead a successful and prosperous life in everything. Please protect your children, their homes and business, and their work with the fiery hedge of the Holy Spirit, with heavenly hosts and angels, and with your blazing eyes. Give students wisdom and understanding, and fill their hearts with more passion and desire for study. Keep their hearts and minds from worldly things and plant into their hearts more fervent love for God. Bless your children and let them give glory to you in everything they do.
whether they eat or drink or whatever they may do. Let them confess and testify to the living God, I have met and experienced God and received His answers and blessings. Father God, thank you. Let all glory be to you alone. In the name of our Lord Jesus Christ, I pray. Amen.